Ukiona Bahati akinunua magari mzuri, ukiona Bahati akinunua manyumba, Bahati hizi pesa lazima ujiulize pia anatoanga wapi. Hizi pesa Bahati, kuna maorganization za mashoga kutoka majuu. Tutoke hapo kidogo tuingie kwa sisi ndio tuko. Hiyo ngoma imefanya poa sana because imehit iko over 1 million actually. How is the feeling ya kufanya collab for the second, I think mara ya pili ama ya tatu? Mimi nimefanya collab nyingi sana. Tunasema ya Muhando yani. Oh, okay. Na imesonga kabisa kweli. I am not happy because how do you tell me Ringtone a whole me? Msanii ambaye ni kama mimi, unangalia nivalia vizuri, niko smart, tall, handsome, kijana mzuri wa Yesu. How do I do a song a whole month unagonga 1 million? Wakati msanii okay, wakati so how do you expect me to feel wakati msanii sura mbaya, msanii ambaye ni mannerless, msanii ambaye hafai hata kuwa anatajwa kwa majina za watu kama Bahati eti ametoa 1 month sijui amefika karibu 5 million? Hiyo Adhiambo iko 6 million. So unataka mimi nianze kucelebrate 1 million na mimi naimbia Mungu, na mtu ambaye ametoroka Mungu ameenda kwa baa na kufanya dhambi, ameiba vitu za Mungu, ameenda na ako mbele? No, I'm not happy. I am very disappointed kwamba a gospel song can take 1 month to get to 1 million when a secular song can take 1 week to get to 1 million. Nataka tu wa Kenya wote mimi nataka yani wengine hata ni 2 days. It's a shame. Nataka niseme kwamba Wakristo ni pretenders, Wakristo wanajifanya. Mimi niko sure hata kuna mabishop na kuna mabibi za mabishop ambao ngoma zikitoka za secular wao wana watch. Hizo views za Bahati ni za Wakristo. Mimi najua ni Wakristo lazima they need to come back to God. Okay, nataka turudi hapo nyuma kidogo because nimesikia ukweli hauna furaha kwa sababu ngoma yako ilipata 1 million views in 1 month na ya Bahati ikafanya vizuri kabisa. Jana Bahati aliachilia ngoma na Otile Brown, na kuna hairstyle moja alikuwa nao iliacha watu wakizungumza sana pale. Sijui kama umeiona. Mimi nataka tu kuambia kwamba nilishawaambia before, ukiona Bahati akinunua magari mzuri, ukiona Bahati akinunua manyumba, Bahati hizi pesa lazima ujiulize pia anatoanga wapi. Hizi pesa Bahati, kuna maorganization za mashoga kutoka majuu ambazo zimekuja huwa zinaangalia. Unajua Bahati wanaona ni kama Bahati anapendwa, so wanalipanga Bahati ana market ushoga. So msimblame Bahati kwa sababu ako na familia kubwa, ako na bibi expensive. Hata mliona akisema bibi yake ni expensive, which is true. Bibi ya Bahati ni expensive. Bahati lazima apatie bibi yake life expensive. So Bahati anajipata ameshirikiana na makampuni za ushoga za ng'ambo, wanampea pesa millions mingi sana, anaweza kununua magari, anaweza kununua manyumba, afurahishe bibi yake. So Bahati naweza tu kumwambia Bahati, achana na hizi makampuni za washoga zinakupea pesa, unaweza kujikimu kwa maisha, kufurahisha bibi na family. Bahati, rudi tu kwa Mungu. Na Biblia inasema nguo za wanawake ni za wanawake, nguo za wanaume ni za wanaume. Mungu aliumba wanawake wakuwe wanawake, wanaume wakuwe wanaume. So nataka kuambia tu Bahati, hata kama ulivuka ukaanza kuimba nyimbo za mapenzi za kidunia, unaweza fanya kama akina Kidumu, ufanye nyimbo za mapenzi safi. Yani ukue tu msanii machua, lakini usikubali kutumika na hizi makampuni ambazo zimekushinda kukupea pesa. Kama nasikia juzi kuna makampuni zimempea pesa mingi sana, sijui ni kampuni gani, lakini sijui, lakini nasikia ni rumors ziko mtaani. So Bahati, achana hizi makampuni zinakupea pesa, umarket ushoga please. We are done, eh? Kuna lingine? Subaru Boys. Hadi Ringtone ameshtuka. Ringtone unajua siku hizi ni mtu wa BMW. Mimi niko na magari mingi brother. Niko na Range Rover, niko na BMW, niko na Mercedes, niko na magari mingi. Hata by next week nitakuwa na sorry, mna record. Hapo kwa marketing tuko na endorsement nyingi zinaenda kwa sector.
Unadhani kwa nini gospel hatuoni wasanii kama nyinyi mkipewa hizo nafasi? Wasanii wa gospel wala okay, nimesikia venye mnasema eti wasanii wa secular wanapata endorsements, deals nini. Ukweli ni kwamba yani ni kwamba wasanii wa secular wanazipokea. Sisi wasanii wa gospel kama mimi nimeapproachwa na kampuni mingi sana kupost kwa page yangu, lakini kwa sababu mimi ni tajiri, mimi naona mtu anataka kunipatia pesa kidogo a dominate page yangu, so mimi niliamua mimi nataka tu kupost vitu za Kikristo. Uko na crusade, uko na concert, nitakupostia for free. Mimi sitaki pesa. Mimi niko na pesa ya kutosha. So I'm wrong person ambaye mnaweza uliza swali kama kwa nini wasanii wa gospel hawapati endorsement. Mimi napata, nakataa. Kwa sababu gani? Niko na pesa. Page yangu sitaki kumarket product. Page yangu na market Christianity na mambo ya Yesu na uwazimu wa Mungu peke yake. Juzi niliona pale kwenye Nairobi Gossip wakijaribu kukompea subscribers wako na wa msanii Embarabamba. Jina yake ni ngumu. Ningetaka kujua inakuwaje Ringtone umekuwa kwa industry for a very long period of time, lakini bado watu subscribers tukiangalia bado hazijakuwa nyingi kama za wasanii wengine. Kama wanajaribu kukompea subscribers, nataka tu kuambia, unajua pia Embarabamba ni wa gospel. Haina shida. Embarabamba ni mtoto wangu. Embarabamba akitoka Kisii mahali pa kwanza alikuja Nairobi. Ule mtu alipea Embarabamba nyumba mahali ataishi ni mimi. Nilimpea nyumba Karen. Embarabamba akaogopa Karen, anaona niko safi, estate iko na space, miti ni mingi. Hakuna matope. Na hakuna matope. Embarabamba alitoroka kaenda Kawangware. Kwa ule jamaa sijui ni meneja yake. Ule mwenye alikuja akamkopi akakwenda Embarabamba part 2. Embarabamba alitoroka kwangu. So nataka kusema hivi, nafurahi sana Nairobi Gossip wanaweza kunicompare mimi Ringtone, chairman wa gospel ambaye amekaa kwa usanii sana na Embarabamba, kwamba subscribers ananishinda. Nataka tu kusema hivi, amekushinda za umoja pekee. Hakuna shida. Hata Bahati ananishinda subscribers. Willy Paul ananishinda subscribers. Mr. Seed ananishinda subscribers. Kwa sababu gani? Hawa watu wote hawawezi kukaa kwa Mungu. Lazima wachanganye. Ukifanya vitu za kidunia, lazima watu wakufollow. Kwa sababu watu wanapenda vitu mbaya. Negative news. Ila, hawa Nairobi Gospel nataka kuwajibu leo. Nataka waoneshe Kenya ni msanii mgani ambaye anaishi kama mimi na ako na magari mengi kunishinda. Ni mgani? Hata Diamond anifiki. Diamond ni mtoto sana kwangu. Ni ile tu mimi namwachia kwa sababu ananishinda followers na subscribers. Na nikiongea sana watu wataona niko bitter. Unajua sometimes ukiona mtu anaendelea na nini anakushinda views nini, ukianza wewe watu wanaona wewe uko bitter, uko jealousy. Mimi siko jealousy, lakini East Africa msanii sitaki kutaja Uganda. Uganda kuna wengine mababa zao ni politicians wanaweza nishinda, lakini Kenya na Tanzania I think kwa wasanii mimi sitaki kujipigia filimbi, ila nadhani gospel inaongoza katika Kenya na Tanzania. Msanii the richest ni wa gospel. Hata wewe umecheka. Umeelewa? Unajua ni ngumu sana uko na nyumba kama 3 Runda, nyumba kama 2 Karen, uko na magari, Prabas, uko na Range Rover, Missy. Inatoka wapi? Sikuimba. Sianze kuimba pia wewe. It's bas. Unajua sasa nikwambie, kuna wasanii kama mimi ambao tunategemea Mungu. Sometimes unatoa wimbo unapata umeguza bilionea mahali. Amesema Ringtone kwa sababu hujahama kama Bahati. Nimekupea Prabas. Naipokea na naitransfer kwa jina yangu. Okay, kwa hivyo hapo ndo unapatanga sana. Siku nitoa nyumba ya Pamela. Nilienda pale town nikiwa kwenye Yanga Street nikipaka gari yangu nikitembea, nikapata na mama mwingine. Akaniambia msichana wangu alikuwa amebackslide anaitwa Pamela. Lakini kwa sababu umeimba hii Pamela na imeenda na imemfanya kila mtu mahali anamwambia rudi kwa Mungu. Msichana akaniambia, kijana wangu simama. Naomba nikuandikie, sina cash, naenda bank. Naomba nikuandikie ka check. Wewe mama akaniandikia check ya 500,000. Nikamuuliza mama, wewe ni mgonjwa? Akaniambia kijana yangu nataka kukubariki. Wewe ndio utoe nyimbo mzuri. Nikapata check ya 500,000.
Hebu niambie, ukienda kwa bar kama Willy Paul uende utekenye hizo vitu zake, utapata nani akuandikie cheki ya pesa? Walevi watasema ni Willy Paul tununulie pombe, ama Bahati tununulie pombe. So kwa Mungu kuna vizuri, kwa sababu kwa Mungu unabarikiwa bure unakaa hivi. Mtu anatoka hata German, mimi napigwanga simu hata juzi tu, kuna mtu amenitumia 1 million shillings, na hiyo sasa kusema ni wapi, ametoka nchi fulani, anatoka pande ya Asia na huko mbali, Mkenya, akaniambia Ringtone, nilikuwa naenda kutoa fungu la 10 kwa kanisa. Mungu akaniambia, nimekuwa nikiona kwa mtandao venye unang'ang'ana kurepresent Mungu. Mimi saa ile pesa ninakula saa hii, nakula 1 million imetoka kwa fan. Hata aje niseme Australia amenitumia 1 million shillings kwa sababu ananiambia Ringtone, kwa sababu napigania muziki wa Mungu. Akina Bahati wametoka wamekuachia peke yako. Saa hii wewe Ringtone ni uko peke yako kwa kiwanja. 1 million ndio hiyo. Saa hii nakula 1 million ya free. Siku perform.